Ni makofi jameni. Sasa huyu mumesikia hata hatujui hata tunamuita wakili. Hii sura hata ukiangalia uwezi jua kama ni Mkikuyu ama ni Mluya. Ni mtoto wa single mother. Na anasaidia watu wote, si ndio? Bila kubagua, because that is the leadership everybody is looking for. This young man here is a greater leader than those tribalists. You hear trying to gather people along ethnic lines. This is a greater leader than those tribalists. Kweli si kweli? Mumesema tuungane bila mambo ya ukabila? Mumesema tusitishwe kama viongozi tufuata wakabila? Ama tununue uoga? Yani niye mwana hata ikikura kuwa yani? Mimi niliwaambia nilipambana na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya, nikiwa tu mbunge wa kawaida. Wewe usijaribu kufikiria ati unaweza nitisha sababu uko na cheo inakaribia rais hapo. Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya na hii dunia. Niliwaambia naogopa Mwenyezi Mungu peke yake, ujimoto na umeme peke yake. Pasiwe na mtu anafikiria ati atanitisha mimi. Na kama wewe ni mkabila, usiniingize mimi kwa mambo ya ukabila. Kama wewe ni mtu wa kublackmail rais na serikali ya Kenya ili ujitajirishe wewe mwenyewe, ati ununue mahoteli kutoka hapa Nairobi mpaka Mount Kenya Nyeri, yote ununue mahoteli na pesa ya umma, na ufikirie utaniuzia uoga, sio mimi. Lala, amka, utafute mwingine, sio Kemani Ichungwa. Watu wa Rongai nikisimamia hapo ama niuzie uoga? Nisimamie hapo? Nisiuzie uoga? Na mtu asitusumbue ati tumeleta baba kwa serikali. Baba ni Mkenya kama Wakenya wengine. Watu wa Nyanza ni watu kama Wakenya wengine. Si ndio? Ni kweli tulitafuta serikali tukiwa wachache, si ndio? Lakini serikali ikipatikana, serikali ni ya kuhudumia kila mtu. Wale walipiga kura na wale hawakupigia hiyo serikali kura, si ndio? So wale wanatuambia ati Kenya kuna shareholders, nataka niwaambie kutoka Rongai, Kenya ya shareholders imekoma na imeisha. Kenya ni ya Wakenya wote. Na hakuna Mkenya atabaguliwa, uwe Mjaluo, uwe Mluya, uwe Mkisi, uwe Maasai, uwe Mkikuyu wa mlima ama ya Kikuyu, mahali hakuna mlima ni hills. Hatutabaguliwa. Ni kwa hivyo hito? Mumesema tusigawa kwa ukabila?